Mtazamaji wetu, kutokana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, leo hii wameweza kuidhinisha na kuthibitisha tarehe rasmi ya kutolewa na kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE ya watahiniwa na wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wa mwaka wa 2022 mnamo Disemba mwaka jana. Ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana mtazamaji wetu. Na iwapo hujaweza kusubscribe na ni mara yako ya kwanza kujiunga na MGN TV, mtazamaji wetu, na kuomba uzidi kusubscribe, kwa sababu hapa ndipo tunakuwa tukikuelezea na kukufahamisha kuhusiana na yale yanayotokea kutendeka na kuendelea katika baraza la mitihani nchini NEC. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu, ni kuarifu ni kufahamishe yaliyojiri. Wizara ya Elimu ikiongozwa na katibu wa baraza la mawaziri Ezekiel Machogu, mnamo Jumatatu, mtazamaji wetu, tarehe 16 Januari mwaka huu wa 2023, alitoa matokeo ya nafasi ya kidato cha kwanza pamoja na ripoti ya KEPSA. Mtazamaji wetu, akihutubia taifa mnamo Jumatatu tarehe 16 Januari mwaka huu wa 2023 katika taasisi ya ukuzaji mtaala wa Kenya, waziri huyo alidokeza kuwa mitihani mama mtihani wa Kenya, cheti cha elimu ya sekondari yani KCSE, ungekamilika kirasmi, mtazamaji wetu, wiki jana. Na hivyo basi waziri huyu mkuu aliahidi kutoa matokeo wakati wowote ama wakati mara tu zoezi hilo litakapokamilika. Mtazamaji wetu, kumbuka zoezi la kuashiria lilikatizwa tu na wakaguzi wa CRE ambao walikuwa wamepunguza zana zao kwa masharti duni ya huduma. Hii ilisababisha kuashiria kwa tarehe ya awali ya kutolewa kwa matokeo ya KCSE, kwa kuwa suala hili lilitatuliwa na baraza la kitaifa la mitihani la Kenya nchini NEC. Uwekaji alama kwenye karatasi ya CRE uliweza kuendelea na kutimizwa kufikia jana tarehe 18 Januari mwaka wa 2023, kwani watahiniwa wengi wa CRE wamerejea nyumbani. Kwa hivyo Wizara ya Elimu huenda ikatoa matokeo ya KCSE siku yoyote kuanzia kesho tarehe 20 Januari, ambayo ni mwaka wa 2023. Na mtazamaji wetu, Jumatatu tarehe 23 mwaka wa 2023. Hivyo basi wazazi na watahiniwa wa zamani ama waliofanya mtihani wao wa KCSE mwaka jana wa 2022 wa kidato cha 4 wanasubiri matokeo kwa hamu na gamu. Hivyo basi mtazamaji wetu, iwapo wewe ni mwalimu, mwanafunzi, mtahiniwa ama mzazi yote ambaye unaendelea kusubiria matokeo ya mtoto wako, na kuomba mtazamaji wetu ukazidi kufuatilia makala haya kutoka hapa MGN TV, kwa sababu kila dakika, kila sekunde na kila kuchao tunafuatilia makala na taarifa zote ambazo zinaendelea kutolewa na baraza la mitihani nchini NEC, haswa kutoka makao makuu hapa Nairobi ya Mtihani House, kwa ajili ya kukuletea na kupeperusha taarifa hizo na nyinginezo. Hivi punde, mtazamaji wangu, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Lakini kikubwa zaidi, mtazamaji wangu, zidi kusubscribe iwapo hujaweza kusubscribe, kwa sababu narejea na taarifa zingine kemkem. Kwa sasa nakutakia kila laheri.